Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeratibiwa kuondoka kesho kuelekea Juba kucheza mechi ya mkondo wa kwanza ya kufuzu kwa michuano ya CHAN Jumapili hii dhidi ya Sudan Kusini. Kikosi kinachotarajiwa kutimiza jukumu hilo kilizinduliwa na kocha Engin Firat, ambaye hata hivyo alimchuja mlalango Patrick Matasi na kuwajumuisha kikosini Ibrahim Wanzala wa Kamega Homeboys, Brian Odhiambo wa Bandari na Faruk Shikalo wa KCB. Wengine waliojumuisha kikosini Matthew Tegesi wa Shabana, Victor Omune wa FC Leopards, viungo Vincent Owino wa Nairobi City Stars, Kenneth Muguna wa Kenya Police, Matthias Isogo wa Mara Sugar, Crispin Erambo wa Task FC na Boniface Mushiri wa Ulinzi Stars. Kenya imefuzu moja kwa moja kwa michuano ya CHAN mwaka 2025 wakiwa wenyeji pamoja na Uganda, Tanzania, lakini watalazimika kucheza mechi za mchujo. Mechi marudiano itachezwa tarehe 3 mwezi Novemba nchini Uganda.